inazidi sasa kuwa endelevu kwako. Hali gani? Yaani mume wangu, si ndio unazeeka? Kama ndio ugumu wa maisha unakusumbua. Na kila siku lazima mimi niwe nakukumbusha. Yaani unajua mimi ninashinda kukuelewa. Embu eleza kwamba ni nini au ni nini ili mimi niweze kukuelewa. Unataka kusema? Yaani unajua mke wangu, mawazo. Yaani kichwa kina mawazo mengi kabisa. Yaani wewe fikiria tu kwanza. Nikufikirie wewe huku nyumbani. Nifikirie sijui kazini, wateja, makelele. Kichwa hiki cha mtu mmoja tu. Mimi nachokuomba tu kwamba endelea kunikumbusha kila siku hivi hivi. Yaani nikisahau nikumbushe. Maana yake ndo mumeo tena, nizoee tena. Eh? Unajua nini mwanangu? Nipunguza bwana mawazo. Nitakuja nikukose kwa hayo mawazo kaendekeza wewe mume wangu. Na kingine, sisi ndo uzee unakukaribia. Ah, yaani mimi nizeeke. Alafu wewe usizeeke. Yaani hapa tunazeeka wote. Mimi nikizeeka na wewe unazeeka. Yaani alafu mimi eti nije nizeeke, alafu kwako vijana waje wacheze na mali yangu. Wewe. Unajua nini baby? Yaani mimi hata ukizeeka, niko lazima nikushikishe tu mkono. Sisi ninavyokupenda. Basa, mimi acha kidogo niwahi kazini. Unajua tena kumesha kucha sasa hivi tena. Maana tena kule tena tunaenda kule mambo ikapilika kibao. Kuwa makini. Basi sasa basi baadaye basi. Kuwa basi nisikuchoshe mimi. Poa bwana wangu. Bye bye. Nakupenda. Nakupenda pia. Bye. Mtoto mzuri, eh? Unawaka kama jua la saa saba. Macho yako sasa. Ukiangalia yale kama unadondoka. Upo mtoto? Nipo, vipi wewe? Ah, mimi nipo kama sipo vile. Unajua tena mihangaiko hapa na pale, lakini wewe unajua jinsi gani unavyonichanganya yani. Nifa. Mtoto mzuri. Ya kweli hayo. Sasa ya nini sasa nikuongopee wakati unajua sasa huo ni ukweli kabisa, eh? Yaani wewe kila siku unakuwa mtu wa kuniongopea tu. Yaani kama vile mtoto wa kuku, yani utanyonya kesho, kesho mpaka jua linazama sinyonyo wala nini. Eh? Aje nisabelewe hapa. Hiyo isiwe. Lazima niondoke na namba yako, yani. Jamani. Tatizo lenu nyinyi wanaume mna mambo mengi sana. Hapo unaweza ukaniambia maneno mazuri ya kunitamanisha, ukaniweka kwenye line kabisa, lakini baadaye. Nifa. Umeona sasa? Yaani tatizo lako wewe unataka kunihukumu mimi na hao wanaume wengine. Hebu nipe basi hata kijinafasi kidogo nikuoneshe kwamba mimi niko tofauti na hao wanaume ambao unawafikiria wewe, eh? Kweli. Yaani hapo naongea ukweli mtupu kabisa. Nipe simu nikupe namba. Ha? Kesho muda kama huu nitafute. Mambo si ndio sasa, eh? Sasa ulikozunguka nini siku zote hizo? Bye. Aga? Toto mzuri. Unatembea kama unarudi. Wewe mwanaume. Kwa hiyo ndo natoka naenda kazini niachelela. Mimi nifanyie nini? Nimekuachia shilingi ngapi? 20,000. 20,000. Eh. Yaani ujisikia taaibu. Kama majirani wenzio tu hapa wakikusikia kama nimekuachia shilingi 20,000, alafu unaiona ndogo. Hali ya kuwa kuna wengine wanachua shilingi 5,000, wanachua 1,000 na waume zao. Wewe nakuachia 20,000 unaiona ndogo. Hali ya kuwa mundani tuko wawili tu. Mimi na wewe. Alafu unaona 20,000 ndogo. Unataka upike nini? Unapika kenge au? Kwa hiyo nataka nilinganishe na wao wanaopewa 5,000 huko, si ndio? Kwamba na mimi uniachie 5,000. Mimi 20,000 hainitoshi. Kwa hiyo 20,000 hiyo ni kubwa, si ndio? Nipike asubuhi, mchana, usiku 20,000.
Wewe unaona kabisa inatosha? Hebu acha masiara, hebu niongezee hela bwana. Nisikize mwanamke. Naomba uwe na nidhamu. Sijui unanielewa. Naomba uwe na nidhamu. Kama unajiona hiyo 20,000 ndogo na unaweza kutafuta, basi toa miguu yako hapa, ingia mtaani na weka tafute pesa ili uone watu tunavyoumia. Mimi siendi tu huko nenda na kuchuma pesa au nenda kuokota. Naenda kuhangaika na teseka kwa ajili yako. Kwa hiyo uwe na nidhamu. Kama unaiona ndogo, nyanyua miguu yako hapo, ingia mtaani. Ili utafute uone tunavyoumia. Sawa? Mimi nimeolewa nikae ndani, sio kwenda kutafuta. Kama nimekuoa ukae ndani, basi kaa ndani tulia. Unacholetewa ridhika. Usinilibie siku. Wewe. Hivyo uko sasa unaondoka na 20,000. Wandema. Hebu naomba. Wandema, nita. Wandema. Sengo. Wandema. Hapo mwanamke wewe. Achia pesa. Niachie. Wewe kumbe una hela afu unasema nikuachie. Wewe Sengo, nitakubamiza sasa hivi. Nitakutia vichwa. Hey. Kwa hiyo hiyo unataka uipeleke wapi kwa mfano? Ukampe nani? Nisikie mwanamke, sawa? Hiyo pesa ni ya vifaa kazini. Acha ujinga. Acha dharau. Naomba hiyo pesa. Sikupi. Na utapenda. Kwanza napeleka kwenye vikoba. Wewe mwanaume gani unaenda na hela kazini? Wenzio kwa kazini unaenda kutafuta upate hela nyingine wewe unaenda nazo. Kufanya nini? Wewe. Sengo, nitakutia kichwa ujue wewe. Nitakuharibia siku mjinga wewe. Unaondoka na hela, ufanye nini? Shenzi nini? Sasa mimi nimeoa au nimeolewa? Vipi? Mieusho tu ndugu yangu. Yaani kwa hatua nilofikia sasa hivi mimi na shemeji yako kwa vibweka vyake vya kila siku, uwezi amini, natamani nimuache kabisa ni. Natamani nimuache kwa sababu kila siku anarudia kile kile. Yaani natamani nimuache, nimechoka. Lakini nikifikiria najikuta bado nampenda. Yaani hata sielewi nini cha kufanya. Aya leo tena amefanya lipi tena lingine leo? Yaani mambo yake ni yale yale ndugu yangu. Ni yale yale ya kila siku unamwambia aachane nao, ndo hayo hayo anarudia kila kukicha. Unajua Sengo? Hiyo ni ndoa. Alafu ni ndoa mambo ni kawaida. Yaani kuna siku mnagombana, kuna siku mnakuwa sawa, kuna siku mnaelewana, kuna siku, yani hiyo ni kawaida tu. Yaani kwa sasa wewe isikupelekee mpaka ukashindwa kufanya kazi zako. Umejua eh? Na huyo ni mkeo, kwa hiyo inabidi mvumiliane tu. Unaelewa sijui. Okay, sawa. Hem tuachane na hayo. Kwa sababu hapo unikuta nimekaa tu nimelala hapo, nilikuwa sijafanya hata kazi hata moja. Nilikuwa nasubiri uje na hiyo hela ukanunue vifaa ili tuje kuendelezea hii kazi ya watu. Unajua makabati ile pale. Mwenyewe amesema mpaka jioni. Leo jioni anakuja kuchukua kabati lake. Kwa hiyo hiyo chukua hiyo hela, kachukua vifaa ili tuje kumalizia kazi ya watu. Sasa hapo hapo ndo kwenye shida, yani hapo ndo shida inapoanzia. Kwenye hilo tu ndo shida inapoanzia. Inaanza kivipi hiyo shida? Usitaki kuniambia kuwa kwamba umetumia na hiyo pesa tena. Maana Sengo ninakujua. Yaani Sengo nakujua kabisa yani. Usije kuniambia kwamba yeye tayari umeshatumia kwenye matumizi yako mengine. Yaani ndugu yangu, ndiheri basi hiyo pesa ningekuwa nimetumia mimi kwenye mambo yangu. Ningekwambia ndugu yangu, bwana mimi nimekwama. Pesa nimetumia sehemu 1, 2, 3, nimetatua shida 1, 2, 3. Lakini hapana, mimi najua ile pesa ni ya kazi na siwezi kufanya huo ujinga. Lakini sasa uwezi amini, nilipoiweka pesa asubuhi hii naamka naenda kuiangalia, nichukue niende nikanunue vifaa nije hapa tufanye hiyo kazi. Nakuta ile pesa haipo. Nauliza, naambiwa eti kaitumia kwenye mambo yake tu ya kawaida. Sengo.
Hivi Sengo, unajisikia unachokizungumza? Eh? Yaani hivi huyu mkeo anatafuta nini? Eh? Yaani kila siku haishi vibweka. Kila siku akileta hili kesho inakuja hili. Haya sasa leo kachukua hela ya vifaa. Haya sasa tuambie sasa. Hiyo kazi tunamaliza lini? Na mwenyewe leo jioni amesema anakuja kuchukua kabati lake lile pale. Hatuna hela. Tunafanyaje kazi? Hivi mkeo mbona anakucheza na kazi za watu? Eh? Hivi je, mkeo unamwendekeza sana mkeo? Unamwendekeza sana mke wako. Yaani sasa leo hii kachukua hela, kesho atakuja kuchukua hela kubwa zaidi ya hiyo. Ndugu yangu, utakuja kufungwa. Mkeo atakusababishia matatizo, utakuja kwenda jela. Mimi nakwambia ndugu yangu. Sasa nije wazo au tufanye nini ili hii kazi yetu iishe leo? Mimi ndugu yangu, toka natoka nyumbani nimeangalia namna gani ya kulifix hili. Nimekosa, yani paka nimejikuta nafika hapa kazini. Lakini ningejua namna ya kulifix ungekuta nisha fix tayari. Lakini kila nikiwaza sipati jibu. Kila nikiwaza sipati jibu. Nimejikuta paka nafika hapa ofisini. Yaani sielewi, akili yangu imeganda kabisa yani. Unafikiri mimi 1050 naitoa wapi sasa hizi? Tumfuate Simon. Tuchukue simu yako tukaweke bondi kwake kwa sababu wewe ndio umesababisha hilo tatizo leo. Kwa hiyo simu yako ikakae bondi tupate hiyo pesa tumalize kazi ya watu. Ndugu yangu akija mwenyewe yule unamjua ni mtata, atatupeletea matatizo hapa, atapiga mikelele hapa ndugu yangu, tutarejeziwa watu, itakuwa balaa. Kwa hiyo cha kufanya, twende kwa Simon, tuweke simu yako bondi atupatie pesa tukafanye kazi ya watu, ile kazi ile iishe leo. Jioni anakuja mwenyewe. Sawa. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje ndugu yangu au nitasemaje? Na mimi kweli ndo msababishaji wa hilo jambo. Wazo zuri mimi naona tu. Mimi nakwambia tena ndugu yangu. Mkeo atakusababishia matatizo, utaenda jela. Na sasa hivi ukienda jela, huko nyuma mkeo anaolewa na mtu mwingine, wewe ukikaa kwa miaka kwa kazi si miezi mingapi, ukirudi hapa mkeo hayupo. Utakuwa yani kazi hakuna na mke hakuna. Angalia kazi ni kwako sasa. Mshatoa laini. Wasikia mwanangu. Unajua mimi nimekuamini wewe peke yako. Usiwaze mwanangu, kwa fresh kabisa. Kile tu mimi nakielewa mwanangu, usiwaze. Na itapendeza zaidi kama mtaishi ndani ya ahadi. Mkiishi nje ya ahadi, kitakachokuwa kinajulikana. Ondosha kajua hilo mwanangu, sababu kama nilivyokueleza kwamba siku 3-4 hizi tutakurudishia mzigo wako, yani upo kamili kabisa. Kwani usio na wasiwasi kabisa. Ndio maana tumeleta kama nani simu kama zamana hiyo hapo, ili madi uweze kukaa nayo, ili madi usije kuona sisi ni waongo. Poa. Basi poa mwanangu, fresh. Dada jaribu basi takuheshimu kazi za watu. Mimi ni wajibu wangu kuja kuchukua hela za taka hapa. Eti ngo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 ng
Eh? Uache kuheshimu wewe ndio inakupa sijui gari sijui inakupa kulipa kodi. Mimi nisaidia nini sasa niheshimu? Inanisaidia nini? Nisikilize. Hamjapita hapa miezi hiyo? Miwili. Tunaita watu wanachukua taka wanaenda kuzitupa mtoni. Tunagaramia nini? Ni hela hiyo inatoka mndani. Ushaelewa? Wewe kuleta tu ile gari lako jana. Leo na vikaratasi vyako hivyo. Kiti kuchukua hela. Sina hela. Na sio kama sina hela. Hela ninayo. Ya kukupa wewe ndo sina. Upo mpaka hapo? Nashangaza sana binti. Sawa dada. Nashukuru sana kwa majibu yako. Mimi naenda. Ila kitakachokukuta sije ukanilaumu. Kwa dada chizi wewe.
Itakachonikuta mimi kipi? Linakukuta wewe jua inakupiga kutwa nzima. Mimi niko ndani kinanikuta kitu gani sasa? Wewe mpuzi nini wewe? Usitaribiane sifa. Sema nini? Ah, wewe mbaba ni mtu wa maana sana kiukweli. Yaani hapa ndo naanza kujiona kama mimi binadamu na akili yangu imetulia sasa. Maana nilikuwa nakuona tu kwa sababu moja ikai mbili haisimami. Yaani upo upo tu, yani hata uelewi ni nini ufanye. Ah, kiukweli nilivurugwa. Yaani nilivurugwa sana sana. Okay, sasa sikiliza. Basi acha mimi nitoke hapa nikachukue vifaa. Maanake nikikwambia uende wewe unaweza kukutana na mke wako tena huko njiani. Mkachukuzana mkaenda tena huko. Yakawa tena mengine. Ah, ndugu yangu. Ah, mimi ninakujua wewe na mkeo nawajua. Mimi nawajua. Unaenda ukana kule tena utalai njiani. Ah, twende amkamata twende. Maana wewe kwa mkeo usemi lolote. Hey. Upo tu. Hey. Uongo. Basi baba usije ukabwata hapa tukwenye la kazi tena. Hey, kama watu wajue kama mimi na mke wangu ndio hivyo. Ah, ndugu yangu. Oh, chelewi. Saba saba. Lakini dada nilikwambia nini? Unashtakiwa kwa makosa mawili. La kwanza ni kumjibu vibaya mtumishi wa serikali. La pili ni kutokuwa mkweli katika maneno yako. Sasa basi, ni lazima utii sheria bila ya shuruti. Inatakiwa tuongozane hapa, mguu kwa mguu mpaka ofisini kwetu. Utaenda kujieleza huko. Unajua sisi wananchi muda mwingine tunailaumu tu serikali. Lakini serikali ipo kwa ajili yetu na inatutizama kwa jicho la tatu. Unalalamika kwamba gari halipiti kwa wakati. Hivi ungetoa hiyo pesa gari lingeshindwa kupita kwa wakati? Ukitoa hela kwa wakati na gari linapita kwa wakati. Hiyo sio sababu. Tunashindwa kuiunga mkono serikali yetu. Tuongozane kwenda ofisini. Fanya haraka. Fanya haraka, funga mlango wako tuondoke. Po hivyo. Shida nini? Unajua nazingua. Nazingua nini tena? Yaani umenisimamisha hapa zaidi ya dakika 20. Zaidi ya dakika 20 umenisimamisha hapa. Alafu kawaida. Kipenzi, si unajua leo Alhamisi kuna michezo vikoba. Sasa ningewahi vipi? Kumbe. Kumbe ulijua kabisa kuona mambo mengi. Sasa kwa nini usingeniambia kwenye simu? Yaani mpaka tunazungumza, mpaka tunaidiana tukutane mahali hapa, fresh yani. Kwa nini usingesema kwa bwana na mambo mengi? Zaidi ya dakika 20 na kusubiri wewe hapa. Umenikosea. Basi naomba unisamehe kipenzi. Na kweli sitorudia tena. Sawa? Fresh. Hilo umenikosea sana. Yaani leo umenikosea sana leo. Isimu vipi? Eh? Isimu vipi? Kwani tunazungumzia simu au tunazungumzia nini hapa? Hebu. Hebu lete, hebu ngoja nione kwanza. Wewe simu umepata wapi? Kwani tunazungumzia simu au tunazungumzia kuhusu nini? Hivi unajua simu ya mume wangu? Ya mume wako? Iweje imefika mikononi mwako? Hebu kuwa serious bwana wewe. Ni kitu gani ambacho nakuuliza, simu umeipata wapi? Wewe unajua mimi sikuelewi. Sasa kama unielewi, mimi naondoka na simu. Asikia, kwandae masikia.
Kuhusu hiyo simu, kuna washikaji walinifuata na walikuja kuniazima pesa. Pia hiyo simu imetumika kama dhamana zaidi yao. Yaani kiufupi umeweka bondi. Sasa unavoniambia hiyo simu mume wako, mimi unajua na kuna shindwa kuelewa. Kwa hiyo ni dhamana, si ndio? Ndio. Nimewapa shilingi 50,000. Wakaniachia simu. Basi sawa, naomba niachie. Sasa nakuachia vipi? Naomba niachie, kama ni simu nitakurudishia, kama ni hela nitakurudishia. Niachie mimi. Yaani nishakwambia hiyo simu imetumika kama dhamana. Alafu kilesilesi tunaniambia niachie, nitajua mimi. Hivi unaona inawezekana? Kwani mpenzi wangu kuna shida gani? Naomba niachie niondoke nayo, nitakurudishia. Kwani mimi nitaondoka nayo, sitorudisha? Mimi siondoki mbali bwana. Niko hapa hapa nitakurudishia. Afu ucheke kidogo bwana. Twende unavonuna. Fresh. Sawa. Bye. Umeenda duka gani? Ah. Mimi simenda duka la chini huko. Wewe naye. Sasa ungepandisha hapo juu hapo karibu na Sheli pale. Sikuna duka pale. Yaani pale huwezi kukosa gundi mwanangu. Kuanza kabisa kama huko unapo Juma kuna duka. Ningesema nitoke hivi na hii mimbao, niende nayo paka kule tena juu. Ah, niko na kazi yani. Ah. Sasa cha kufanya wewe, nenda hapo. Huyu ndo mtoto mzuri anapiga. Yaani mtoto mzuri wewe unaongea na mtoto mzuri. Utachomba iko. Hey. Vipi tena? Mbona ongea na mtoto mzuri? Ah, sio bwana. Ah. Yaani simu iliyopigwa hapa nikipokea tu. Kelele. Ngoja nani tu niache kama ilivyo. Sasa hapa tunafanya kuhusu hiyo gundi. Hapo mzee hamna kitu kingine zaidi ya wewe kwenda kufuata gundi. Kwani usimpokelee simu mzee, unajua ana shida gani sasa? Sijui ana shida gani ya. Hello? Ha? Yuko wapi sasa hivi? Basi sawa. Sasa hivi nakuja. Nakuja sasa hivi, yani sasa hivi nakuja hapo. Deki walai. Kuna nini tena? Si mke wangu, rafiki yangu. Kafanyaje? Sio kaja sio mtu wa kutoka ushuru, sio atakataka, sio vipi, yani wabishana kama Kiswahili, yani tupiana sio maneno. Yani sasa hivi yuko kwa mwenyekiti nakwambia yani sasa hivi. Du. Hatari. Yani mwanamke mwanangu, mwanamke na mdomo mchafu sijaona yani. Mwanamke mwanangu yule, yani ana mdomo mchafu kinoma yani. Ndio wanawake, ndio wake zetu, utafanyaje sasa? Oya poa, wewe kama kuna kazi rafiki yangu, mimi ngoja niende nikalishughulikie hili swala hili. Maana isha kwa mwada tena hii. Sawa, ila ukirudi hakikisha unapitia na hiyo gundi kabisa na urudi nayo. Bas poa. Umeona sasa? Kwa ni sasa hivi una furaha kabisa, si ndio? Eh? Umeona la? Kila siku ni wewe tu. Kila siku ni wewe. Yaani umeshindwa kutoa shilingi 2,000, tuone kutoa shilingi 50,000 kule.
Eh? Mwanamke una akili gani wewe? Eh? Mwanangu naomba nisamee. Mimi leo asubuhi nisikuwa sawa kabisa. Kwa yani kama wewe hauko sawa ndio ujibu watu vibaya. Nikwambia mara ngapi wewe, eh? Wakija wale watu wa ushuru, wataka sijui ulinzi, sijui nini, ongea nao vizuri. Wewe kila wakija unalopoka unaongea mpaka ugomane nao. Wewe ndio ndio ujisikie raha. Au wewe yani mimi ndio peke yake unaniogopa. Watu wengine wote wanazunguka humuogopa hata mmoja. Una adabu ya wapi wewe? Una heshima gani? Samee mwangu, usitorudia tena. Wewe siku hizi umekuwa mandonga? Wewe siku hizi umekuwa ni mtu wa kiduku? Au wewe siku hizi umekuwa nani mchambaji wa kwenye tarabu? Samee mwangu, nakuahidia kwa Mungu usitorudia tena. Nisamee mwangu. Yaani wewe siku nitakuja nikupige mimi wewe. Nitakuja nikufumue mpaka mama yako na baba yako wanipeleke mimi polisi. Yaani usijui niongee na nini sio mpaka uje mimi kunielewa. Eh? Kila siku koleko ndio hiyo hiyo. Kama nisamee sitorudia tena. Lakini ukiacha hili unafanya hili. Ukiacha hili unafanya hili. Utakuja kunitoa roho mwanamke wewe. Utakuja kuniua mimi. Nikae nikwaze wewe, nifikirie kazi, nifikirie vitoko vyako wewe. Kuajaki ya Mungu sitorudia tena, nisamee mume wangu. Toka. Toka. Mtoto mzuri, yeah. Unawaka kama jua la saa saba. Macho yako sasa, ukiniangalia ni kama unadondoka yani. Upo mtoto. Tajiri umepoa. Vipi huko? Yaani jao tu mwanangu yani. Mwanamke na mdomo sijaona. Yaani mwanamke na mdomo sijaona. Yaani mwanamke eti anataka eti abishane eti na askari jamii sijui yani. Yaani mimi nimwambia siku moja nimwambia hivi. Ah, watu wa serikali wakija kuchukua hizo sijui ushuru tu nini. Wewe wapi tu kama unawe wapi kama una waambie kwa lugha nzuri watakuelewa tu lakini yeye sasa. Sijui na kufasi mdomo mandonga sijui tu akiduku mdomo tu pepepepepepepepe. Iko kimuli chake za kukiona. Kama sindano hiki lakini kikorofi hakuna. Poa mkeo alikuwa anajiona nani ni kwamba anataka pigane na askari jamii au? Ndio hapo sasa. Mimi ndio msielewi sasa. Sasa sijui utakasijua wapigane watu ndio ndio. Aonekane na yeye anajua kuzungumza mwamba sivyo vipi yani nashinda hata kumuelewa. Pole. Yaani uwezi kuamini yani. Ameshinda kutoa shilingi 2000 ya kumpa huyo mtu atakataka sijui. Nimeenda kutoa shilingi 50 huko yani huko kwa mjumbe huko. Sasa hiyo ndio naambiwaga yani unajua. Mungu fundi sana Mungu. Hiyo ndio ukisikia kama tadini tudani. Ndio hiyo baba kama tadini tudani. Unamaanisha nini? Yaani unachomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa. Wajua hapa asubuhi umeniambia inabidi hiyo simu yako tukaeke bondi kwa sababu wewe ndio ulosababisha hilo tatizo. Tukaeke bondi tupate hela kununua vifaa kabati la watu. Mtoto watu ni mtakatifu nikakubali tukaenda tukaeka simu bondi tukanunua vifaa vya kabati la watu. Umeona nani kilichokukuta? Hasa kwa mfano hiyo 1050. Ungenipa mimi au ungenikopesha mimi hiyo 1050. Tukaenda tukanunua vifaa tukatengeneza ile kabati.
Unafikiri nini? Mungu naye sangine angekuepushia huko kwenda kuitoa huko. Ah, umeninyima mimi na kumpa mwenyekiti saizi 50,000. Yaani hapo. Kama namuona. Mwenyekiti anakula 15 yake, askari jamii anakula 10, roba yake ndio inapelekwa serikali za mitaa. Yaani mimi nakwambia tu ukweli. Ipo siku ndoja kumpiga yule mwanamke. Wazazi wake wataenda kumkuta hospitali huko. Kama sijui Muhimbili, Mloganzila au wapi. Au ukiuliza sababu. Hivi wewe hii unaona iko sawa kweli? Yaani mtu mwanamke ani hasikii aelewi. Na hii nimeomba zaidi ya mara 10 mimi ninazungumza jambo moja. Hili tu kwamba kuwa na kauli nzuri kwa watu mdomo tu. Maana unasikia leo amefanya hiki kwa jirani, kesho siku kwa huyu kafanya hiki. Ndoa iko hivyo ndugu yangu. Unatakiwa uwe mvumilivu. Hiyo ndio ndoa kwa mvumilivu bwana. Ndoa kezetu. Kwa hiyo na yeye ndo unanipizia na wewe yani, si ndio? Hey, ina maana kungwi unamfundisha mwanafunzi akikuelekeza kungwi na mahindi. Wewe si ndio linaambia mimi ndoa kwa mvumilivu? Kwa mvumilivu ndoa kezetu tutafanyaje? Watu mvumilivu. Kazi leo. Ah, asante. Kwa mimi kukuambia pole na kazi nimefanya vibaya. Ah, hapana, hujafanya vibaya lakini sio kawaida yako. Siku moja mimi nakubadilika sio mbaya. Kwa nimeamua nibadilike. Hata mimi naomba iwe hivyo maana ukiwa hivyo unamfanya hata mtu anajisikia amani kurudi nyumbani. Mungu akuongoze, mashallah. Sawa. Na pia nilikuwa naongea na shangazi yangu lakini bahati mbaya sasa ile imekata. Nilikuwa naomba unianzie simu yako. Na simu. Uwezi amini simu nimeisahau kazini. Kumbe. Simu nimesahau kazini lakini nimeiacha sehemu nzuri. Nimeiacha kwenye kabati maana nilipoenda kuoga. Wakati natoka ndo nikaisahau. Nitaikuta kwa sababu nimeacha sehemu nzuri. Una uhakika kwamba ipo ofisini? Na hii hapa ni? Hiyo simu umeitoa wapi? Si nimekueleza umeiacha hapo ukasemaje? Wewe. Usinione mimi mjinga. Hiyo simu umeitoa wapi? Au wewe na huyo nilomkabidhi hiyo simu mna mahusiano gani? Nitakuja nikufinyange sengo. Yaani wewe unachukua simu unaenda kuiacha bondi unachukua hela na kuonga, si ndio? Wewe kazi yako ni kuonga kwamba simu haina maana yoyote. Tena usinichanganye wewe mwanamke, umesikia? Yaani usitaki kunipanda kichwani kabisa. Sawa? Wewe ulivyochukua ile pesa asubuhi pale nikakwambia hii pesa ni ya vifaa, ulikuwa unategemea mimi pesa naitoa wapi? Ulikuwa unategemea mimi pesa naitoa wapi asubuhi ile? Si nilikwambia mimi? Hii pesa ni ya vifaa, achana nayo. Ukajitia kielele kuchukua kwenda kufanya mambo yako. Wewe tegemea mimi kazi ya watu na imalizaje? Usinichanganye. Naomba niambie hiyo simu umeitoa wapi? Wewe na huyo nilomkabidhi hiyo simu mna mahusiano gani? Umekubali kama kuna mtu umemkabidhisha, eh? Si umesema umeacha ofisini wewe? Wewe. Yaani usinichukulie poa, sawa eh? Wewe kazi yako ni kuonga kwamba simu haina maana yoyote. Wandema nitakuzibua. Hivi unajua nitakuja nikupige sengo? Aha, unakunja nguo nipige. Hivi unajua sengo nakupiga na ziwa hili na upumue. Emsogeza hapo maziwa yako kama unaonyesha mtoto yatima. Mtoto wa 2000 maziwa ya mkoloni. Sogea nikuzibue saa hizi mimi. Unizibue mimi? Anizibue vizuri. Njoo. Sisi unijui. Wewe umzibue nani? Wewe umzibue nani? Wewe unachukua simu ndakuweka bondi, unachukua pesa. Unahonga. Bado ungeleta hapa nyumbani unaenda unahonga, si ndio? Kwa nini?
unaenda kuanga. Sasa wewe mwanamke, uona akili timamu kweli? Wewe ulivyochukua ile pesa ulijua mimi pesa kwenda kununua vifaa ito wapi? Kama nisingeweka ile simu bondi. Wewe hela umeonga ujeka. Umeta bondi ukahonge wewe, mimi sikujui wewe. Kwa mwanamke. Wanjema. Wewe leo wewe utapewa kesi mimi wewe mbwa wewe. Kama hii ndoa basi mimi na mimi nataka talaka yangu. Anifa mke wangu? Anifa mke wangu? Baby Anifa? Kila kitu nimeacha pale. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine ambacho unahitaji labda cha ziada, utanipigia simu, utanijulisha. Hivi mke wangu unajielewa kabisa leo wewe? Unajisikia kabisa unachokiongea? Kwa nini kuna shida gani? Anifa ni nani? Hanifa ni nani unamtaja mara mbili mbili mke wangu Hanifa, mke wangu Hanifa ni nani kwenye hii nyumba? Ni nani kwako wewe? Mimi nimeita Hanifa. Mimi. Mimi si nimekutoka ndani nimekuja hapa nimekuta siwa mke wangu. Nimeita mara tatu, siwa mke wangu, siwa mke wangu. Eh? Komi chief. Mimi kiziwi sisikie. Eh? Ninakusingizia. Hanifa mke wangu, Hanifa mke wangu, mara mbili nzima ina maana ni huyo mtu yani inahisi kabisa kuna uhusika mkubwa wewe na kati yako wewe na huyo. Hanifa ni nani mke wangu? Yaani sengine labda hukunisikia vizuri. Mimi nimekuja hapa nimeita siwa mke wangu. Nimekuta siwa mke wangu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi wewe mke wangu sikujui jina lako. Eh? Mpaka nitoke ndani ile hapa nikute Hanifa, kweli? Nisikize mke wangu. Mimi sio punguani wa akili. Umeelewa? Na sio kwamba sijasikia ulivyoita kwamba huyo Hanifa ni nani. Umeita Hanifa mara tatu. Hanifa, Hanifa, Hanifa mke wangu. Ni nani huyo Hanifa mke wangu? Jina langu mimi unijui? Mimi naitwa Hanifa. Hebu nisikilize. Mimi nimetoka ndani, nimekuja hapa nimekuita siwa mke wangu. Sijaita Hanifa. Ina maana mimi wewe mke wangu sijui jina lako? Eh, mpaka nitoke ndani nije hapa nije nikutoe Hanifa. Eh? Mbona kuna ndama mambo mengine bado hata siyajui yani. Eh? Nenda kazini. Maana ushazoea mke wangu mimi ana domo, mke wangu mimi jeuri, mke wangu mimi hana adabu kwa watu wengi. Sasa nisikilize. Wewe ndo unasababisha mimi na mdomo, wewe ndo unanifanya mimi niwe jeuri. Sasa utanieleza vizuri. Nenda kazini. Bwana. Sitaki malumbano. Yaani sitaki malumbano kabisa.
Leo nimeamka na mood yangu kabisa yani. Yaani sitaki kabisa malumbano. Na kaniende kazini kwa amani. Sitaki uende huko nianze tena kufikiria mambo nyumbani tumegombana. Yaani mood yangu ishe kabisa ya kufanya kazi. Nimekwambia kabisa kwamba mimi nimetoka ndani nimekuita hapa siwa mke wangu, siwa. Wewe siwa jina lako siwa mke wangu, siwa Hanifa. Umenisikia vibaya. Nenda kazini. Nisichoweshe sana ukaenda huko kazini ukasema mke wangu maneno yake mpaka imefanya nichelewe kazini. Nenda kazini. Ila ukirudi utanieleza. Utanieleza huyo nani? Sio Jenifa nani? Utanieleza vizuri. Yaani hivi ndo unapenda kesi tuwe hivi ndo unajisikia raha. Yaani mpaka tupige vile ni kelele majirani watoke waje kuangalia. Oya. Ushaanza mambo yako. Ushaanza. Mimi ndo nilishakwambia kuna kitu nimekeka pale. Kwa kama kuna kingine cha ziada utasema. Eti utarudi kazini utafurahisha. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali, jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali, jaribu tena baadaye. Asante. Samani kwa usumbufu, maana usiku nimeshindwa kulala kabisa yani. Yani nikikaa na kufikiria wewe tu, yani kichwani kwangu umejaa wewe tu, yani mwili mzima unautawala wewe tu. Na kama ulivyosema kwamba nikupigie simu, nimekupigia simu leo asubuhi cha ajabu kwamba simu yako ikawa haipatikani, nikasema kwamba nipite hapa nikuone, nikujulia hali kwamba umeamkaje, unaendeleaje, japo na mimi kidogo nafsi yangu ipate kufurahi kidogo. Utakuja kuniua wewe. Mimi niko vizuri kama hivi unavyoniona, niko salama kabisa. Alafu yani yani sasa hivi ni mke wangu sijui namuonaje yani. Yani namuona ni yani sina hata mnaye yani. Yani unajua namuona kama yupo tu, hata aeleweki tu yani. Yani sikufichi. Wewe tu ndio umeja kwenye akili yangu yani. Sime hivyo bwana. Sasa nataka uende ukafanye kazi. Then baadaye nitakutumia location wapi kesho tena. Sasa hizi nenda kafanye kazi. Basi sawa. Haina shida. Nenda sasa. Okay, come. Bye. Bye.
Yaani mwanangu hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa. Kuna nini tena? Yule mwanao mzigo tulimwachia yeye. Na tulikubaliana na yeye. Lakini uwezi amini. Nimeenda nyumbani nimeikuta simu yangu iko nyumbani tena anayo mke wangu. Ah ah. Yaani kivipi yani? Yaani hapo nimeshinda kuelewa kivipi? Eh? Wewe mwanangu yenyewe ujui. Sasa hapa unavyoona hapo yani nimeuliza hiyo simu imefikaje nyumbani? Yeye na huyo mtu ambaye tumemwachia simu wana mahusiano gani? Lakini sikupata jibu lolote. Nikampiga uwezi amini, nimepiga sana, piga sana. Anieleze hiyo simu imefikaje lakini hakuna jibu lolote nilolipata. Hiyo safi. Yaani kama umempiga ni safi. Yaani hiyo hakuna kulazia damu. Sababu ni ujinga mzee. Sababu sisi simu tulimpa mchizi. Akatupa pesa. Sasa iweje tena uje tena uikute nyumbani kwako? Tena kwa mkeo. Yaani hapa wana mahusiano gani yani yeye na mke wako? Yaani hapo ndo mimi nashindwa kuelewa ujue. Yaani kama ninavyokuambia mimi nimepiga sana lakini hakuna jibu lolote nilolipata ambalo likanilizisha kwamba hiyo simu imefikaje pale nyumbani. Sasa hapo ulipompiga hapo. Hajakwambia ni kwamba simu kaipata vipi? Yaani kama ninavyokuambia mimi nimepiga sana lakini hakuna jibu lolote nilolipata ambalo likanilizisha kwamba hiyo simu imefikaje pale nyumbani. Sasa hapo ungempiga tena. Yaani ungempiga tena kisawa sawa. Yaani mpaka angesahau mlango wa kutokea nje. Au ungempiga angezimia, angestuka tu. Yuko hospitali kakiwa drip. Yaani ungepiga sana yani. Yaani ungepiga kweli kweli. Yaani ningekuwa mimi. Yaani sasa hivi yule yuko moi. Amekuwa miogo hivi miguu na ningenia mikono na ningenia yani. Nishavunja muda mrefu kabisa yani. Huu ujinga babu. Mtu anampa simu sehemu, mtu anapeka simu. After unakuta na hiyo simu unakuta na nyumbani kwako. Yaani sio nyumbani kwangu. Nimeikuta kwa mke wangu. Yaani simu ipo kwa mke wangu. Ni kwa mkeo ndio? Sababu mimi ninachokiona kwa sababu upande wa kwanza tumekosa jibu. Uenda upande wa pili tukapata chochote kile ambacho kinaweza kikaridhisha kidogo. Juu ya hiyo simu kufika kwa mke wangu. Mimi ninachokiona hapa twende kwa rafiki yako. Akatueleze yeye na mke wangu wana mahusiano gani mpaka kaamua kumpa hiyo simu ikafika nyumbani kwangu. Hapo baba umesema. Yaani hapo juu chini twende kwa huyo mshikaji. Tukaongea naye vizuri. Akiwa hana majibu ya kueleweka. Hana majibu ya maana. Anaipa kipondo. Yaani brother tunapiga kama atupigi tena. Yaani tunafumua, kata funua. Yaani mpaka aeleze ni simu kapaje mpaje mkeo. Babu. Babu. Acha ama sasa twende mwana. Yaani bora tulikokutana hapa. Tumekuja na pesa yako tupe simu yetu. Sasa kwa wanangu amna hata salamu. Mimi sikumbuki kama siku ya kwanza tulipokutana tulisalimiana. Sina kumbukumbu hiyo. Cha muhimu hapa tumekuja na pesa yako tupe simu yetu. Sasa kama mngekuwa mnaenda nyumbani kwangu alafu msingenikuta ingekuwaje? Ni kweli tulikuwa tunakuja kwako. Lakini kwa bahati nzuri tumekukuta hapa. Na tungekuja kwako tungekukosa, tungejua jinsi gani ya kukutafuta ili tukupate, tukupe pesa yako na utupe simu yetu. Sikia sasa. Mimi nadhani tuwasiliane alafu jioni tukutane. Tutarekebisha kila kitu fresh yani. Yaani kila kitu tutarekebisha. Oya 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 mzee. Mbona mzunguko mingi bwana? Tumekuja na pesa yako, utupe simu yetu. Mbona hivyo? Wewe mwanangu kama tunaongea na baba mkwe hivi yani tunamheshimu sana. Baba mko wetu hivi. Emsikia. Wewe na mke wangu mna mahusiano gani? Paka simu nimekukabidhi wewe alafu nimeenda nimeikuta kwa mke wangu. Ah, oya. Anachozungumza mwanao unamuelewa kweli? Umuulize swali, jibu swali. Umeelewa eh? Mimi ndo maana nimezungumza vizuri tu yani Kiswahili kizuri tu. Tuwasiliane jioni. Tuonane. Alafu kila kitu kitakaa sawa. Mbona unaongea vizuri tu wanangu? Kwani kuna shida? Come on.
Acha Sengo. Acha. Tulia Sengo, tulia. Kwa hiyo Zuma mwanangu wewe una enjoy, si ndio? Yaani unamgombelezea huyu. Mtu anatembea na mke wangu, anamchanyenta mke wangu. Wewe una enjoy, si ndio? Wewe rafiki gani? Sasa hapa tumekuja kufanya nini sasa? Ile mwanangu kwenye ngoo hiyo mwanangu kweli. Dharau. Siwezi kubali wewe mchize mwanangu atembee na mke wako. Oya mwanangu, umezingua. Oya sikia. Ela yako tukupi na simu tunayo. Tushamalizana mwanangu. Over yani. Umeelewa eh? Na nenda akamwambia mara ya mwanzio. Mbwa. Yaani hiyo hela hiyo ndio upati na simu tunayo. Nakwambia wewe. Yaani hela upati mwanangu. Na nikwambia ukweli mwanangu. Pesa upati. Tushamalizana. Na oya. Au sio mwanangu? Freshi. Nakuita na maana ulikuwa unisikia au? Hivi. Wewe mwanamke unatafutia nini mimi? Mimi tena. Nakutafutia nini? Kwa hiyo kumtuma mumeo aje nizingue na rafiki yake, umeona poa tu. Haijatosha. Unatafuta lingine sio? Mimi ni mtume wangu aje kupiga wewe. Kile kimwili anaweza kumpiga mtu? Yaani kama hujui vile kilichotokea sio? Yaani mimi nitume watu aje kupiga wewe kweli Simon? Ninavyokupenda mimi. Ah, siwezi fanya kitu kama hicho kweli. Nadhani sasa umelizika sasa sio eh? Yaani pesa yangu nimekosa na kuzinguliwa nimezinguliwa. Hapo umefurahi hapo. Bwana sio hivyo, sio nakasirika, vitu vingine zifanyagi mimi. Unamaanisha unachozungumza? Kweli. Sawa mpenzi, usinionee mwenzio. Hakikisha uniongopee. Kweli, sikuongopi. Sijapenda. Sawa basi nisame. Usinune basi. Poa. Acha niende hivi basi. Tunde wote. Nitakucheki. Kweli? Yeah. Poa baadaye. Mwanamke usiokuwa na adabu, mwanamke sijui hujafunzwa wewe, unatoka nyumbani kwako bila hata kuaga. Haya, ulienda kukizurusha wapi? Wewe nakuhusu nini? Kama inihusu mimi wewe, kama na ulikuwa utaki kuulizwa au kuaga, singekaa kwenda kwa babako na mamako huko. Ili ukiamka usiulizwe. Kwani wewe nilikutuma ujonioe? Si wewe mwenye kiede msoni na miguu yako kushoto kulio kaja kunioa. Kiede msoni gani? Yaani mimi namlaumu tu mjomba. Niliambiwa kuna mwanamke mzuri na ana hekima na adabu. Kumbe ni wewe. Hata ufanani yani, mwangalie nywele zake kama kijini cha kutumwa vile. Wewe Sengo wewe. Usinichanganye, mimi nifungulie mlango huko. Lazima au? Hivi wewe umejisahau wewe? Nitakupiga na ziwa langu la kushoto, maana la kulia lishachoka. Alafu tabia yako kujifanya mbabe mtaani kwangu mimi nakuweka hapa. Haki cha kufanya utoke hapa ukaenda kumbeba shoga yako, yule shoga yako, kwenda kumpiga yule kijana wa watu. Kwani wewe na yule mna mahusiano gani mpaka hilo ikuume? Wewe mahusiano yanakuhusu nini? Nishakwambia kwa nini umeenda kumpiga kijana wa watu? Sasa kama hii mahusiano yako na yule hayanihusu, wewe inakuhusu nini alivyopigwa yule? Mmeshia mwili au? Umeumia? Fungua mlango bwana, usinichanganye. Yaani najuta kwenda kukuoa mwanamke kama wewe. Mwanamke ueleweki, mwanamke shepu una. Upo kama kitanki cha Urusi kinakupigana vita na Ukraine. Ueleweki, shepu yako yenyewe, please wait hiyo. Mimi sina nini? Wandema. Wandema. Eh? Sengo, maziwa yangu yamechoka kukupiga Sengo, nitakutia vichwa. Maziwa lako gani wewe, maziwa bwana, maziwa mtungi. Wewe hizi habari za wewe, kwa nini unapenda kupiga pijo? Kwa nini unapenda kupiga pijo wewe Sengo? Ngani sikio wewe. Niache huko. Usiniazie hapo leo.
Sema nini mwanangu? Yaani ulichokifanya leo mwanangu umezingua. Yaani sio haki kabisa mwanangu. Yaani unajua Simon, umefeli kitu hiki kimoja. Tulikuja kwako. Tukaweka simu bondi. Utupatie pesa, ukatupatia pesa. Sasa iweje jamaa aende kwake aikute simu yake nyumbani kwake tena anayo mke wake. Hivi hata kama ungekuwa wewe ungefikiria nini hapa? Eh? Ifa ni kweli sisi tunakuja tunaweka simu bondi, unatupa pesa afu tena mwisho siku simu tunaikuta nyumbani tena anayo mke wa mtu. Wewe na ule mwanamke wa mtu una mahusiano naye gani? Yaani una uhusiano naye gani yani? Wewe na ule mwanamke. Sasa wewe anakuhusu? Mimi lazima inihusu kwa sababu yule jamaa ni rafiki yangu, sawa eh? Na tulikuja wote paka kwako. Yaani wewe huoni kabisa hapa kama kuna shida, ambayo hiyo shida ambayo wewe ndio umetafuta hiyo shida. Yule mke wa mtu bro. Na mwanamke wa mtu anauma. Kama unamsana na yule mwanamke wa mtu, brother achana naye. Yaani ishia hapo hapo ulipoanzia na iwe mwanzo na mwisho. Na sijui kama umenipata hapo. Au sio? Kwa hiyo yani mimi mwanangu kukuamini wewe nimekosea. Maana mimi nilikuamini wewe peke yako. Nimekosea, si ndio? Usitaki kuniambia kuwa nilikosea. Nilikosea au sio? Sasa mimi hapo ninakosa gani? Au kipi kibaya ambacho mimi nimekifanya? Basi fresh. Mimi naomba pesa yangu basi. Pesa gani? Yaani kuna pesa ambayo wewe unanidai mimi? Tushamalizana bro. Tumemalizana. Yaani sisi na wewe hatudaiani. Ah. Hebu acha masiara zumba. Acha masiara. Acha masiara. Yaani hapa tuko watu wawili tu. Nipo mimi na wewe. Yule mwanao hapa hayupo. Tupo mimi na wewe, zumba. Acha masiara. Nipe pesa yangu. Kwa hiyo unaona mimi hapa ni comedy yani. Hapa jinsi ninavyoongea ni ninakuchekesha. Eh? Kwa mimi hapa ninaongea ninachekesha. Kwamba mimi naleta masiara kwako. Brother, sina masiara. Niko very serious. Kabisa. Kwamba mimi na wewe au sisi na wewe tumemalizana. Yaani kwa sababu ulishindwa kutunza kile ambacho tumekupatia. Kwa hiyo yani hiyo imekuwa kama vile tumeshamalizana. Yaani kushi na ibabu ji. Takuzingua. Zumba na kuzingua. Fanya. Yaani si umetaka kufanya, unataka kufanya? Fanya kama yuko yule mwanaume. Au sio? Babu fanya, mwanaume anaongea mara moja tu, fanya. Usimbe talabu. Mwanangu unaita masiala, unajua unaita masiala, unajua. Mimi nakuzingua zumba. Fanya babu. Wewe vipi babu? Vipi? Oya. Oya mzee vipi? Yeah? Oya. Yaani mwanangu yani huwezi kuamini yani. Yaani mimi kwanza nilivyokutana naye kwanza. Yaani kawaka kishenzi yani. Eti yo kwa nini? Eh mbona nyumbani kwangu mmenipiga mmeleta fujo sio nini? Ah mimi kama blaza, hivi kweli wewe kweli huo unaona kwamba wewe uko sawa? Eh? Simu tumekabidhi wewe. Sasa simu ndio kukuta kwa mke wa rafiki yangu kweli? Kama blaza tumemalizana. Akasema oh nipeni hela yangu tunamdaya sisi. Tukupatia hela. Yaani hapo tumemalizana kabisa. Sina kala sababu ya kusema oh zumba. Unijui sio yeye nikamba kwani wewe unataka kufanya nini? Oh sio naele eti anakota jiwe atakati anipige nalo. Eh? Nikamba piga. Piga. Mwisho siku naona mtu eti ameganda hivi. Anantulia macho hivi. Kama baba vipi kwani? Eh mbona hivyo? Anatetemeka hivi huko anarudi nyuma. Tetemeka mwisho siku mbio. Amekimbia. Mimi kashangaa vipi? Kaota na uchizi au? Yaani yaani ameshikwa na uoga, unajua uoga? Paka amekimbia yani. Eh. Kwa ina maana yani ulikuwa kama unatisha hivi yani. Eh. Ah. Au wangu wewe zombie.
Tena sio tena zambo ile. Wewe haujui. Wewe itakuwa zombie ila sio istukizi. Bwana fundi habari yako? Ah salama tu. Huyu bwana Sengo yuko wapi? Sengo. Sengo fundi mwenzio. Ilikuwa ni hajakupa taarifa yote. Taarifa gani? Wakati mimi nimefuata kitanda changu hapa. Na kitanda changu kiko wapi? Kitanda chako ni kile pale kama unavyokiona. Ha? Yaani mwezi mzima kitanda ndio vile, nimemlipa hela ya material, nimemlipa hela ya kazi, kitanda ndio vile mwezi mzima. Unajua huyu ndugu yangu alipatwa na matatizo kidogo. Yaani alipatwa na msiba wa mjomba wake huku kwa Dar es Salaam. Sasa wakasafirisha kwenda mkoani kwao. Na mkoani kwao ni mbali. Nauli kama 100,000 na hivi kwenda tu. Yaani ndio ule jisikia kwamba huku kwao ni mbali sana. Sasa yani baada kufika kule wakazika vizuri tu bila shida yoyote. Na wakapata msiba mwingine ghafla benivutu yani shangazi yake naye akafariki. Kwa hiyo hapo kuna misiba ya watu wawili yani two people is dying. Mimi nimeshaichoka tabia yake. Kwa sababu kila ninapompa kazi yeye ndo anapata matatizo. Matatizo yanamkuta yeye tu. Sasa hapa kuna mambo haya mawili. Nikija tena hapa nakuja na polisi au nataka pesa yangu. Na kama kile kitanda ameshindwa kukitengeneza basi mwambie mimi nitamtengeneza. Nitamtengeneza. Hapo kwa kutengeneza kuna pazito. Eh bwana. Nadhani umesikia ujumbe wako. Utatengenezwa. Kitanda cha watu. We mjinga ujue ushaniulia watu wawili kwenye ukoo wangu. Umemuua shangazi yangu. Umemuua mjomba wangu. Sasa mimi ningefanyaje mzee mwanangu? Eh? Yaani msiba ndio kitu kizito ujue. Ukisema msiba mtu kidogo anaingia kidogo na imani. Sasa mimi ningefanyaje? Ah, dali. Hatari. Lakini mzee yule kwa jinsi alivyo angekukuta hapa zingirika ngumi yani sio kidogo. Kwa kaja na moto, fire. Kawaka mzee, kawaka kama moto wa kifuu, winja winja. Tunapambana mbona kile kitanda kinaisha tu chapu. Hatari. Na hapo mwanangu jinsi ulivyochumpa kama vile yule mjamaa wakaleti nchwa. Ile kala wewe ndio ziko kali na issue zako kwa mdogo wewe mtaka kupanda nipamia kwenye ukuta tu badilishani. Au totoni mimi nilikuwa na mambo mengi bwana. Shoga yangu mbona umepoa hivyo? Shida nini? Yaani mpaka kwangu uje kunisalimia na kuja mimi kwako. Una tabia mbaya wewe. Sio kwamba sitaki kuja shoga yangu. Sio sisi wanake hapa nyumbani tena. Sangene naamka na sina kabisa ni leo hii lazima niende kumuona shoga yangu. Ila nikishika vyombo, nikishika mara nguo kufua, mara nikadeki, nikinywa chai ndo kabisa, nalala kabisa na kulala. Nikija kushtuka muda umeenda niandae tena chakula cha jioni. Hivyo, lakini sio kama sitaki kuja. Nitakuja shoga yangu. Ndio hivyo tena watu tumeolewa sasa hivi mambo mengi. Ongeleni mlioolewa. Ongeleni sana mlioolewa. Lakini mimi shoga yangu kwenye ndoa yangu hii, naona kabisa mimi sijaolewa bado. Ndugu yangu, mbona unajitoa kwenye usisi tulioolewa? Wewe unajitoa kwa nini tena? Huyo shemeji yako Zumba. Zumba anakonisha, yaani Zumba anachonifanyia sasa hivi. Zumba, yaani simuelewi kabisa. Unajua simuelewa, ananichanganya akili yangu. Shida nini hapo? Zumba kaamka asubuhi, kaoga, akarudi ndani akawa anajiandaa ende kazini. Mimi nikachukua zangu ndoo nikaja nikaoga chooni. Sijui akaona mimi nachelewa, yeye anataka aondoke. Akaja kana niita chooni. Kaanza kuita. Mara Hanifa. Anifa, Anifa baby, Anifa mke wangu. Sasa mimi nikajua hii sauti si ya mume wangu. Nikabidi nifanyaje? Nitoke. Kutoka nikaa namuuliza, "Wewe huyu Anifa ni nani? Umchoni kuna mtu anaitwa Anifa?" "Ah, yule Anifa bibi wako mimi naitwa Anifa." "Eti wewe mimi sijakuita Anifa." Nikamwambia, "Wewe sikiliza, usinichanganye. Mimi na akili zangu kabisa timamu. Nimekusikia mara tatu unamuita Hanifa, Hanifa baby, Anifa mke wangu. Ina maana nishakuwa Anifa siku hizi?" Akaanza kukataa. "Mimi sijakuita Anifa. Mimi nimekuita Siwa." Nikasema, "Baba, usinionaje mimi mbaya. Wewe ndo unasemaga mimi jeuri. Mimi sijui najibu watu ovyo, lakini yote unasababisha nini? Unasababisha wewe." Kama kawaida yake kunikataa. Akalalamika, "Wewe mimi sijamuita Anifa." Nikamwambia, "Basi sawa, nenda kazini. Ila ukirudi, utanieleza huyo Anifa ni nani." Wewe mwenyewe ukamwacha akaondoka. Yaani ukamwacha kabisa, huyo kaondoka.
bila kumfanya chochote. Yani mimi ingekuwa ndo Sengo ananiita mimi jina la mwanamke sijui Arifa, angejua mimi nani. Yani Sengo namtia ziwa moja tu la uso, anasema huyo Anifa ni nani. Wewe unakubariji? Huyo mume wako akija, mchukue mtikise mbamizo ukutani, mwambie huyo Anifa ni nani. Kama ikiwezekana, usipike, usioshe hivyo mbafu, akirudi hiyo jioni usimsalimie. Muulize Anifa ni nani. Ukiona kujibu Anifa ni nani, tia habari, tia kichwa kimoja cha maana. Kichwa cha mandonga mpaka anaona dunia chungu. Wewe unakubali mume wako anachukua kile size? Yaani naenda kazini asubuhi anapata 2000 sio 10,000. Hela zote ndo kumpa huyo Anifa. Wewe unapewa kijela kidogo. Usikubali sasa hivi hakuna mume watu wengi. Mume ni wa peke yako. Kama ukikaza, yani mimi huyo Sengo ananiogopa hatari. Yani mwenye uvuti picha kwamba hapo moja kwa moja ukitumia di mbili, unajua kabisa huyo Zumba anatembea na Anifa. Yani mpaka ameamua kumtaja. Yani kwamba huyo anampa vitu vizuri vizuri. Wewe umekaa hapo mmegagadao mpole. Oh, mimi yangu macho nakuangalia. Utaenda kwenu kijijini kulima. Shoga yangu, mimi nitaweza kumpiga Zumba kwani? Mimi huu mwili, naanzaje kumpiga yule baba? Na ule urefu nampigaje hivyo vichwa ndugu yangu? Sasa ushauri na ukupa ndo huo hapo. Yaani mwanaume ukimpiga na kuheshimu, na huyo Anifa atamuishia mdomoni sasa. Nikwambie kitu, yani akirudi jioni, kunja uso, Anifa ni nani? Utaona atakachokujibu. Mimi nakwambia hicho ndo ninachomfanya Sengo. Ndio maana nakupa mbinu wewe mwenzangu, mke mwenzangu, uloka ukapoa kama mati ya mgonjwa. Changamka wewe kama dagaa lilokosa pilipili. Eh. Ukishindwa niambie mimi nikusaidie vipi. Tia vichwa. Sasa nao maongea neno, unajua nao ukimya huu. Ukimya si unakuja nayo mwenyewe. Kweli. Baba imekuwaje? Wakati wewe mara kwanza ulisema ule demo mkubali na wala umpendi. Ah, sasa hivi imekuwaje? Wewe ulikuwa unadai kwamba mimi nampenda mke wangu, simfikirii mtu yoyote. Ah, sasa hivi tena vipi? Ndugu yangu, yani kama unavyojua, haya mahusiano haya ni kama vile mchezo wa kubashiri. Eh, yani kubeti. Inabidi ubeti ili uweze kupata. Unajua? Sasa kipindi kile kama ulikuwa unajua ndoa yangu mimi ilikuwa ni bado changa kabisa. Ndo akatokea huyu binti huyu. Mimi nikashindwa sababu ndo nilikuwa bado changa. Watu wangenionaje mimi kweli naacha ndoa yangu changa naenda kufanya mambo ya ajabu. Ndio maana nikashindwa, maana nikamwambia na mimi nina mke wangu nampenda, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndoa yako ishakomaa. Sasa ndugu yangu, ndoa ina miaka miwili. Kweli midogo yote. Eh? Miaka miwili midogo. Kushangaza. Kwa hiyo sasa ndoa yako imekomaa, mke wako unamuonaje mpaka unasema ndoa yangu sasa hivi imekomaa? Ah, unaweza kufanya kitu kingine, yani unaweza ukachepuka. Yaani siwezi kukuficha ndugu yangu. Kaka, mke wangu sasa hivi sijui namuonaje. Yaani namaka vipi, sijui shangazi kaja. Sijui namuonaje. Yaani namuona yuko ovyo ovyo, haeleweki yani. Yaani namuona, yaani ule upendo kama mwanzo ule yani sasa hivi yani hakuna, umepungua kabisa. Yaani sasa kichwa changu mimi namwaza Anifa tu, Anifa tu. Yaani kichwa ndio amejaa kila muda yani mawazo juu yake, akili yangu yani iko obvious kabisa. Kwa sababu mkeo ukimwangalia vizuri unaona kama baba mkwe kafana baba mkwe. Yaani nikiona yule kama hii sura ni ya mkwe wangu. Unaona kama kabla. Yaani unaona kabisa ile kama kabisa siki bibi, siki bibi, kizee siki kizee, yani aeleweke ni upendo ule yani haupo kabisa tena. Ndio maana siku hizi hata kurudi nyumbani kuwa nyumbani yani naona yani kazi shida, naona kama vile yani hamna chochote. Hayo yote hayo. Itakuwa sasa hivi ufanye kama vitu ulivyokuwa unafanya mwanzo. Yaani umpeleke saluni kwa wakati, au mnunulie nguo nzuri, au mpi nafasi ya kujilemba. Kama ungekuwa unafanya vile vitu ambavyo unafanya mara ya kwanza kipindi ndio yako iko changa, ungekuwa unamwona mkeo mzuri vile vile. Sasa hivi itakuwa utimizi, kuna vitu unavikimbia wewe. Kaka, nafanya kila kitu. Yaani kila kitu yani ninafanya, ninatekeleza kwa wajibu, kwa wakati. Kaka, lakini basi tu yani ni basi tu yani ule upendo sasa hivi hakuna kaka. Yaani hakuna, yani simuelewi. Yaani mlaka mke wangu kavega ile kwenda mbaula ninavyomuona. Ni aliyekeleke niko ovyo ovyo tu. Sasa kaka, kingine cha ajabu leo kilichotokea. Wakati nakuja kazini, si ndo baada ya kupita mke wangu sio nikamwita Anifa. Kaka,
mwanamke kawaka kaja juu. Alifanya nani? Sio dini sana. Hapa nimeshakosea hapa. Hebu sasa nivae wanaume. Ngambia wewe wapi wewe, nimekwambia nimekuta mimi Anifa saa ngapi? Umenisikia tu vibaya, nikuta wewe sio mke wangu na kujua wewe ni siwa. Mimi nikutaje wewe Anifa? Lakini pale nimetoka pale nimejikaza tu, lakini lazima tupate timbwili lingetokea pale. Na hata ni mke wangu unamjua kwa mdomo. Ana fujo. Na kaniambia hivi, nenda kazini, ukirudi tutazungumza vizuri. Anifa ni nani? Lakini pale nimetumia tu wanaume, nimeleta kiume tu yani ndugu yangu. Sio poa. Umeona sasa? Yaani hapo usipokuwa makini, unaenda kuharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe kabisa. Yaani yule demo atakufanya uharibu ndoa yako mjomba. Kuwa makini. Tena kuwa makini kweli kweli. Kaka sasa. Leo nina miadi naye. Yaani mimi fulani hivi midamida hivi na miadi naye. Kwa hiyo leo mwanangu unaenda kushenyenta. Au unaenda kushabelua. Mshabelo. Yaani hatari. Yaani noma sana kaka. Hatari. Alafu niko nataka kusahau. Huyu nani Kakoso? Alisema kwamba midamida hivi atakuja na ila yangu. Kwa hiyo mimi nitampigia simu nitamwambia kwamba akija akuachie wewe. Kwa mimi hapa nikienda hivi nikirudi nitapitia kwako. Kwa sasa ukiwa unaenda au ukirudi? Nikiwa naenda. Kwa sababu nisikie mfukoni kinyonge, najua tena hela. Hapo mtoto mkali ile inabidi ukatumie matumizi. Ukiwa unaenda? Basi haina noma. Kaka. Kaka, ule mtoto. Mtoto. Hatari. Kwanza wewe ulimwona kipindi kile kwa mdogo mdogo sio nini, lakini sasa hivi mtoto kanawili, amestawi. Mtoto mkali. Kaka hatari wewe. Wewe nakwambia ogopa. Anafaa kwa matumizi ya binadamu. Nenda kamtu. Saizi dada. Salama, karibu. Asante. Maana nimechoka sana, nimezunguka sana leo. Toka asubuhi nazunguka naangalia kitu kimoja tu. Samani kama nitakuwa nakusumbua. Hivi hapo unapoishi hamna mtu labda umesikia napangisha chumba au hapa kwako napangisha labda? Kwanza nikupe pole dada yangu. Yaani kuhusu chumba mtaa huu. Hapa ndani kulikuwa kuna chumba. Ila jana jioni tu kaingia mpangaji. Na kusema nikutafutie simu. Kwa hiyo uweze kunisaidia labda kumpata labda dalali anitafutie maeneo haya au tofauti na hapa. Kuna nyumba nilisikia kuna mpangaji kaondoka jana jioni. Sasa sijajua kama kuna mpangaji kaingia ama la.
cha kusaidia, naomba nikupeleke pale ukaangalie hicho chumba. Kama kutakuwa kuna mpangaji kaingia, basi itakulazimu tu utafute dalali. Maana ukisema upo yange wewe shoga yangu, utakesha. Yaani kuchumba rahisi sana kukipata, umpate dalali. Yaani hata kama sasa hivi tu hapa tukikosa pale kumtafuta dalali, dakika hizi hizi unapata chumba. Basi ngoja nipeleke matembele yangu ndani, nikuchukue tukakiangalia. Sawa, nakusubiri. Shabiki tulia basi. Wewe mpumbavu, wewe. Mpumbavu mwenyewe. Wewe. Umeona huyo mwanamke alivyokuwa na adabu na akili pia ana. Mimi kwa siku namwachia shilingi 20,000. Sasa 20,000 tu kwa watu wawili ni ndogo. Ni ndogo huyo mwanamke ana akili, ana akili timamu huyo. Kwa hiyo 20,000 unaiona kubwa wewe. 20,000 ni kubwa. Tuko watu wawili huko ndani. Namwachia 20,000 anaona ndogo. Unafuga misukule huko. Au maiti sababu zako zinakuja kula kila siku. Babu zako wewe hapo. Muone, muone alivyokuwa na adabu. Muone alivyokuwa na adabu mwanamke. Sasa huyu ni mwanamke bwana. Huyu mwanamke au mashine gani? Wewe mwanamke au tiara yake kila siku anakusanya mapato. Utajua mwenyewe ni pesa hela. Na hiyo hiyo. Ah, Sengo shida nini kwani? Eh? Yaani nimemwachia 20,000. Sawa, akaiona ile pesa ya kwako nikamwambia hii pesa mke wangu sio ya kwangu. Sasa huyu anang'ang'ania ile pesa yako hiyo anaitaka. Na nimemwachia 20,000 bado haitoshi. Anataka dile lako. Nikimwambia hii pesa ni ya watu wanielewe. Sasa usichuma ulete huyu mwanamke huyo. Au tia hii kila siku nakusana mapato. Sasa shemeji, hiyo hela sio ya kwake, ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo. Kwa hiyo hebu mbona uko na damu? Mshike, mshike nimpige, mshike. Hebu mshike. Mshike nimpige. Tulia. Tulia basi. Tulia. Mshike nimpige basi. Tulia basi. Tulia basi. Mbona mwanamke? Yai. Wewe. Acha mta pinyo. Acha. Acha ni. Ni bora hivyo. Hebu tulie bana. Mbona hivyo lakini? Umeona mwanamke yuko kwa adabu? Umeona sasa alichokifanya mbona? Wangi yeye kidamusuri ni alichomwa ingine au kaka alichomwa. Ndio mimi nitakuja nikupasua mimi. Nipasue, njoo nipasue. Nipasue. Tulia ni mambo hivyo gani bana? Nini hizo? Mimi nilikwambia huyu mwanamke anifai, anifai kabisa, si umeona? Huyu mwanamke ana adabu, hajafunzwa huyu. Waite wazazi wao waje chukue tena kwa. Wewe unanilesha fanya cha mzazi wangu. Nani kukuleta? Nani kukuleta? Nipige na hiyo ndio. Nipige na hiyo ndio. Umesikia? Sitapiga kulia bwana. Oa. Oa hivi. Tulia. Tulia. Mmeona mvulifanye? Mmeona lakini? Mbona nyinyi mbona wewe ana akili nyinyi? Nyinyi watu wazima kabisa yani, lakini mko kama watoto yani. Wewe inakuhusu nini umepona kuhusu nini? Hebu pisha. Umeona adabu yako kwana? Umeona adabu yako kwana mwenyewe? Umeona adabu yako? Mimi nakwambia kila siku umeona adabu yako kwana. Tatizo ni mpigane. Uache. Tatizo ni mpigane. Tuache tupigane kwa nini? Nani apiga naye? Nani apiga naye? Ndio kitu chake sio. Wewe, nenda kwa rafiki yako. Tena hizo hela nizipate, hela ndo nizipate hela. Sasa yeye. Alafu mlobi bila hela. Kwako hizo hela za kwako. Mwanamke ndo gari wewe mwanamke kama chuma ulete. Hela wewe unataka kitu unataka wewe. Nini sema shaganga wewe? Eh? Hayo ni Ah! Appointment is shut for. Ah! Hey, hey! Sengo! Ah, Sengo! Sengo! Mbona maisha nayopitia mimi kila siku? Yaani haya ndo maisha yangu, yani mimi na mke wangu. Haya ndo maisha yangu ya ndoa. Ndoa safi kabisa, ndoa imetaladadi. Na ndo maana nikamwambia mume wangu, huyu mwanamke mimi natamani nimwache. Wewe unaniambia vumilia. Sasa huu ni uvumilivu, ni upumbavu. Huu ni ujinga. Tena ni ujinga kabisa. Wewe mwanangu, yani umeniponza mwanangu. Shika rafu. Mimi tena. Nimekuponza mimi. Yaani wewe uone hivi mkeo jinsi alivyonifanya hivi hii mitope na hii maji. Sasa mimi nimekuponza nini? Wewe unaenda unaanza kwenda hivyo safari yako unaenda. Yaani safari yangu mimi niende hivi. Hivi. Hivi unajua mimi wewe unajua kabisa fika mimi kwamba ninaenda wapi. Yaani sio kwamba uelewi. Sameani bwana.
Lakini mangu mkeo mwanangu mkeo, yani kama isingekuwa ni wewe heshima yako, asemi ningemfumua vibaya mno yani. Yaani ningemuumiza mimi. Yasema tu ni ndio hivyo ndio hivyo ndio nani mshemeji yangu. Lakini isingekuwa hivyo. Mkeo wa mimi atanitia lawama. Haki ya Mungu nakwambia. Hiyo sawa kabisa hii mwanangu. Ndoa yani mimi ndoa yangu ya Kivietnam au ndoa ya Kithailand. Yaani kila kukicha ushu, kila kukicha ngumi, kila kukicha hivi. Sasa sisi tunapigana bure na mke wangu sababu tukajiajiri kwenye nani, kwenye masumbu. Tunapigana ulingoni tunalipwa. Lakini tunapigana tu bure. Ila nikamshauri hitu tukapigane kwenye masumbu. Na muonyeshia hela mbio kwenye kwenye uwanja. Ngumi tu zinalipa. Sio, sitaki masana na wewe leo. Sitaki masana na wewe. Kinachokuchekesha kini kitu gani? Sasa mwangu wewe leo mvua imenyesha wapi mwenzetu? Eh? Umeloa namna hiyo mitope nguo nzima zimejaa matope. Mvua imenyesha wapi leo? Sasa kipi ambacho kinachokuchekesha? Eh? Afu sio mimi naona mimi na wewe mazoea sasa hivi yamezidi. Umeona? Mpaka unafikia hatua unanichekacheka. Mimi sipendi unaelewa. Sitaki ujinga huo. Naona siku hizo umenizoea sana yani. Sasa mimi nimekucheka, nimekuuliza babangu, mvua imenyesha wapi leo ndugu yangu wewe? Mbona umeloa namna hiyo? Yaani wewe mwanamke, mumeo anarudi. Baada umpokee vizuri kimahaba, umuulize kwamba amepatwa na kitu gani. Unamcheka. Maana yake nini? Adabu ya wapi hiyo? Au ndo nyumbani kwenu jinsi ulivyofundishwa hiyo? Jamani, mbona kwani nimefanya vibaya jamani? Si nimekuuliza hapa mvua imenyesha wapi? Mbona umeloa babangu? Nimefanya makosa gani sasa? Sasa wewe endelea. Yaani wewe endelea. Lakini unachotafuta utakipata. Wewe cheka. Wewe fly tu, wewe fly tu, wewe fly tu. Wewe endelea. Wewe sio. Nitakupiga na wewe. Sio nitakupiga. Wewe endelea. Unachotafuta utakipata tu. Leo nimpishe mimi hapa nipishe. Mme wangu ndo umenuna? Hiyo fashion ya leo umeipenda. Mme wangu, sasa ndo umenuna. Nadhani mimi na wewe tufahamiani. Lakini na jambo moja tu nataka nikwambie. Maisha ya ndoa yenu sio maisha kabisa. Maisha ya ndoa yenu ambayo yanafanya watu wengine waumie, sio maisha kabisa. Sasa maisha ya ndoa mimi na mume wangu, wewe anakuhusu nini? Na nani anayeumia? Na kwa nini aumie? Kwa sasa huwezi kunielewa kabisa. Lakini ipo siku na alikokufika utanielewa tu. Ni hilo tu. Thank you.
Yani ungenisikiliza tu ninachokizungumza nadhani ungenielewa zaidi na ingekusaidia. Zumba sio mwanaume kuwa naye. Hebu jiangalie. Unahisi unaendana na Zumba? Yani dada bado sijakuelewa kabisa unamaanisha nini. Yani sijakuelewa kabisa. Umeona vipi mbuka unavyopitia? Hizi hekaheka unazopitia wewe na mume wako. Unadhani hana mwanamke wa nje? Anaye. Na ni mwanamke wa ndoto zake. Anampenda kuliko wewe. Kwa muda wowote anaweza akakuacha akabaki na yule. Na ndio maana nakwambia mapema ujikusanye kusanye, uondoke zako, uache jahazi. Wewe bado ni mdogo sana. Unaweza ukapata mwanaume mzuri na unaoendana na hadhi yako. Mkaishi, mkatulia tu kwa amani. Sio Zumba. Yeye dada. Unajua nashangaza sana. Mimi sijai kuona wala ni siwazi kama nishai kuona hapa mtaani. Na istoshe, siri zangu mimi na mume wangu wewe umezijuaje? Yaani imekuwaje yani ukazijua shida zangu mimi na mume wangu? Tulia. Yazingatie maneno yangu. Na ushike njia yako. Ila ukileta kubishana, utanielewa na utanielewa. Mazingira leo sijaelewa uko ndani. Mazingira gani? Mazingira pesa ya chakula, mbona inatoshi? Haitoshi. Yaani leo hiyo hela niloacha haitoshi. Sitokelea hapo ni kitu gani? Yaani siku zote hela ninakuachiaga inatosha. Leo tena nimeongeza kiasi kingine. Unasema kwamba eti haitoshi. Ha? Sio kwamba hela unaoachaga ya chakula waga inatosha. Pesa waga haitoshi. Ni vile tu sitakali kukwambia. Ila leo nataka nikwambie pesa ya chakula ni ndogo, haitoshi chochote. Naomba niongezee pesa. Hebu sikia. Mimi sina hela. Sina hela. Wewe hela hiyo. Kaa chini, fikiria unafanyaje ili maji hela itoshe. Mimi sina hela. Wewe. Yaani nakwambia pesa ya chakula haitoshi unaondoka. Hebu niongezee hela bwana mimi. Sitaki makelele na hizo za asubuhi. Naomba hela. Hivyo mwanamke. Leo nimeongeza kiasi kingine. Kama zamani ile hela nilikuwa ninakuachia haitoshi, leo nimeongeza hela nyingine. Nina imani kuwa hela niloongeza itafidia ile sehemu ambayo nilikoga haitoshi. Kwa hiyo fanya hizo hesabu zako zote, hakikisha unapanga panga hiyo hela nilokuachia kwamba inatosha. Ni balance kitu gani? Ni balance nini? Mimi ndo najua bajeti ya chakula inatosha ama haitoshi. Na kama pesa hiyo haitoshi, niongezee hela nini makelele nataka saa hizi asubuhi? Hebu nipe hela basi na ngoondoke uende kazini. Nena kwamba pesa haitoshi unanitumbulia mimi macho mimi. Bila haitoshi unaenda kuzani na hiyo. Wewe mshenzi nini? Yaani unasema tu vipi kuingia mfukoni mwangu na kwanza kunisearch? Eh? Adabu ya wapi wewe mwanamke? Una adabu ya wapi? Yaani kwa hiyo sasa hivi tunatumaza kufikia hatua ya kuzana na namna hiyo mpaka unafikia hatua ya kuingia mfukoni mwangu na kwanza kunisearch? Usitubu tena kurudia huo mchezo wako. Wa kuinua mkono wako na kuingia mfukoni mwangu. Sitaki. Mshenzi mmoja wewe. Haya nuko tuna hospitali. Amka hapo tuna hospitali. Unaingia mfukoni mwangu au unaingia mkono mfukoni mpumbavu nini wewe? Hapa vya twende pita. Usinililie mimi. Nitakuongeza kingine. Mama unaona nyumbini. Vya twende. Pita wana hivi, pita, pita, pita. Pita.
Kama ulikuwa unajua hauna ratiba na hatuwezi kuonana, kwa nini usiniambie? Mimi nakaa na kusubiri na kusubiri na kusubiri kutokea utokee. Ndio nini sasa? Ah. Mimi nikuombe radhi kwanza. Na naomba kwa unisamehe kwa kile ambacho kimetokea. Kama nilivyokuambia awali kwamba sijafanya kusudi, ila tu imetokea kama vile dharura tu. Ndio maana ikawa hivyo. Ivi ningekuwa mimi ndo nakwambia hayo maneno na niambie ungenielewa? Mimi najua ni ngumu kunielewa. Lakini tu nakuomba unielewe na unisamehe. Unipe nafasi nyingine pia. Nahisi nitaitendea haki na sito kuzungusha kama hivi ambavyo imetokea. Na wewe ndo wa kwanza kuwa unataka kuonana na mimi, sijui umenisumbua na mimi nimekupa time yangu, lakini wewe tena umenifanyia mambo ambayo haeleweki. Sasa ile shauku yako iko? Mimi naomba unisamehe. Na unipatie nafasi nyingine. Nitahakikisha kwamba nitafanya vile ambavyo unavyotaka nifanye. Ili mradi nijenge uaminifu wangu kwako, uendelee kuniamini zaidi. Kweli? Kweli. Ah, vipi asubuhi asubuhi kuja hapa? Ah. Nilikuwa naelekea kazini lakini ningesema nisiende bila kuja kukuona na kuja kukuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Okay. Msema wako umepita. Ah? Lakini kesho ukinizingua nafanya. Mimi nikwambie tu ukweli. Nitahakikisha kwamba hiki kilichotokea akitokei tena. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kweli? Basi sawa. Nenda kufanya kazi. Ukumbuke kesho tunaonana na tuonane. Siku nyingine ukigairisha utapishana na vitu vizuri. Sawa. Sawa. Ai, nenda. Mimi naenda. Naenda. Au unataka nini? Ngoja nikupe unachotaka. Bye. Kuamini. Yaani wanawake wengine yani wapo yani kwa ajili ya kutaka kutafuta watu shida tu. Yaani upige mtu ufungwe uende jela. Yaani roho yao ndio hapo ndio itafurahi. Yaani wanatafuta sababu za kijinga kabisa. Kuna nini sasa? Mbona uzungumzi kwa kunyooka ndugu yangu? Sababu nini? Kwa nini ukafungwa jela mzee? Aya kama leo mke wangu leo nimejiandaa natoka zangu nije zangu job. Anatoka nje ananiambia tu kwamba eti hela nilomwachia haitoshi. Wakati kila siku namwachia hela hiyo hiyo na inatosha. Eti leo ananiambia kwamba hela nilomwachia haitoshi. Alafu leo cha ajabu zaidi leo nimeongeza hela sio ile ambayo ninamwachia kila siku. Lakini anasema kwamba hela unamwachia eti kwamba haitoshi.
mimi nikamwambia kwa msikiliza. Leo nimekuongeza hela. Kama ile hela nilikuwa nakuachia haitoshi, basi hii leo nilikuachia itazibia sehemu ambazo haitoshi. Mimi nikamwambia hivi, fanya maarifa yako yote unayojua. Ubalance kadri unavyoweza ili mradi hela leo itoshe. Eti kama mbacho usiniambia hivyo, anashuka anaingia mfukoni eti ananisachi. Nilimkata zinga habanzi, yani zinga habao mpaka chini yani. Hawezi kuinuka, anainuka aelewi yani mawenge, tungamba hapa via tu hospitali. Kwa sababu ni mmoja hospitali. Yani wana wengine mwanangu kwa sababu tu yani wapige tu ufungwe jela. Yani ili mali tu ni roho zao zifurahi yani. Du. Pole ndugu yangu. Ila ndoa yake zetu. Pole sana mzee. Ila vipi sasa kuhusu Hanifa? Hanifa? Ehe. Hivi ndugu yangu, wewe na mke wako mwangu ndo nini sasa hivi? Ndugu yangu, yale ndo maisha yangu. Ile ndo ndoa yangu ndugu yangu. Kila kukicha vile. Na ndo maana kile nikwambia mimi ndoa yangu nimeichoka. Natamani kumwacha mke wangu, ananiambia mvumilie, mvumilie. Sasa ule ndo uvumilivu na upitia. Ule ndo uvumilivu wangu. Sasa mbilinge mbilinge zile za jana. Vile majirani vile. Wacha ni kweli hajaje kusema kama mnapiga kelele. Yaani majirani pale walipowashazoea. Wakiona kimya basi wanajua mmoja wao hapo hayupo. Kati ya mimi sipo au mke wangu hayupo. Lakini akiwepo tu majirani lazima wasikilize muziki asubuhi na jioni. Yaani kama dozi. Yaani mdo mwingine sijisikia tamu ya kurudi nyumbani kwa sababu yake. Yaani narudi tu nyumbani kwa sababu ndo kwangu sina pa kwenda, lakini sijisikiagi hamu kabisa ya kurudi kwangu. Ile ndo shughuli yangu. Ndo ndoa yangu mjomba. Yaani ndugu yangu ni yaani hiyo ni kasheshe. Na inavyoonekana jana mimi nisingefika pale ungepigwa. Wewe shika rabu yako wewe. Yaani yule pale yule kakiwasha vile baada ya kukuona wewe. Anaga hata jeuri hata kidogo. Nikikamata mimi napiga na nyoosha, napiga kila siku. Kila siku mimi nadunda pale. Ila alipokuona wewe akataka aonekane yeye sio mnyonge, lakini mimi kila siku nabamiza pale. Piga kila siku. Yaani kama mkiongo kwa unampiga vizuri yani, unammudu. Asingekuwa na ubavu ule jana. Yaani yeye ndo jana alikuwa anaonekana yuko juu yani. Kila siku mimi nanyoosha pale mwanangu. Mimi nakwambia. Yaani ile mimi ndo ndoa yangu mjomba. Kama tuko Iraq ndo ndoa yangu ile. Kama tuko Vietnam ndo ndoa yangu ile. Kila siku maveti maveti ndilililili. Au kama ile movie la watoto saba. Sisi watoto saba hatutaki ugomvi, ugomvi, ugomvi. Ndo ndoa yangu mimi kila siku mwenyesha zoea. Na inavyoonekea nisingekuja jana. Ilela wewe mkeo ungempa. Sasa mimi nampaje? Wakati umekuta kabisa pale ngumi, mimi ningempaje lako. Yaani ilela ilikuwa inazuiliwa mule mule kwenye dosho. Alikuwa anakula kipigo pale, ukija unapata hela yako. Wewe ulivyoingilia tu ndio umeharibu kila kitu. Akaona hapa yani siye mnyonge, ndio akakiwasha vile. Lakini hela yako ilikuwa anaikuta kwa usalama kabisa. Yaani jana ndio mkaribu kwa sababu kabisa ni appointment yangu na Hanifa. Ni kabisa mkaribu yani. Nimeshindwa kwenda mimi. Hata mtoto mimi unafikiri atanifikiriaje? Pole baba. Ajali kazini ile. Ila mwanangu, wewe na mkeo mnaendana sana. Yule mwanamke usimwache. Sababu Mungu anakupa mwanamke wa kufanana naye, wa kuendana naye. Yule usimwache. Au sio? Mimi na mke wangu tunaendana kabisa. Mungu kanipa kufanana naye. Yaani Mungu anasema kwamba anakupa mtu kufanana naye yani. Ndio yule mke wangu. Nafanana naye kabisa. Au sio? Naona unaacha kuongea mwanangu, sikia. Ile milango ile pale mwenyewe amekuja na sasa baadaye anakuja. Kwa hiyo badilishe nguo, utengeneze milango yako mwenyewe anaifanya. Amekwambia? Anakuja kuchukua milango yake. Yaani mimi ninamjua vizuri. Aje hapa anipe rangu mkononi ili kazi yake nimalizie ndio kichobaki. Lakini hakuna maneno mengine. Mkeo baba yule wewe, Mandonga. Vipi babu? Wewe mjana atembea mkamku eh? Eh? Wewe mjana atembea mkamku.
shida yako ndio. Wewe umetoa wapi hiyo video? Nataka after Saidi. Ndio sasa. Yaani kwamba nikitaka hiyo video ifutwe inabidi nikupe 50. Una uhakika kabisa unaifuta kabisa? Yeah. Poa, nitaje namba yako nikuhamishia. 06. Subiri. Itakuwaishaingia. Sikia sasa. Hiyo video naomba uifute hapa hapa. Sasa hivi na mimi nijionee kwa macho yangu. Fute na unionyeshe kabisa kuwa umeifuta hiyo video. Freshi. Sikia mwanangu. Naomba hichi ambacho unakifahamu asije akajua mtu yeyote yule. Kama shilingi 50,000 mimi nishakupa tayari. Naomba iwe siri yako yani. Iwe siri yako wewe na mimi. Asije kafahamu mtu yeyote. Au sio? Fresh. Sawa nini tena? Yaani kama Mungu vile. Sijui hata ningesahau ingekuwaje sio. Ah, naambie sasa. Sikiliza. Unajua kwa tunapoelekea mimi na wewe kwenye mahusiano yetu. Sidhani kama kuna uzuri. Yaani unaona kuna uzuri kivipi? Mbona mimi nina amani kabisa, tunapendana. Au wewe unaona kuna dosari lolote? Umeona hapa tuliposimama hapa? Hapa hapa. Jana tulikuja hapa. Ndio. Ule muda unaondoka. Tukaagana vizuri kabisa. Ukaondoka. Uwezi amini hapa ndipo tukio lilipotokea. Yaani ule muda ambao tunazungumza mimi na wewe. Uwezi amini. Unaona ule mti? Kuna mtu alikuwa anaturekodi pa. Nani? Kuna kajamaa hivi mtu mfupi hivi. Anajiita nani? Jeba. Sijui kama unamfahamu. Mimi hata simjui. Sema huyu anataka kuingia kule kuna nani zangu. Nafikiri anijui vizuri. Kanirekodi, yani katurekodi. Na nimejiona kabisa mimi na wewe nani hapa. Uwezi amini. Yaani kilichonisaidia mshikaji alivonifuata mimi. Alivonifuata, aliniambia kwa bwana Oya, mimi na ushahidi wako wewe na yule demu sijui mke wa mtu na nini. Kama unataka tufute ushahidi namna gani vipi nipe kiasi fulani. Nimetoa shilingi 50,000. Ikanibidi nimpe ili mradi tu mimi, yani ili mradi tu nione usalama kwangu. Akaifuta ile video. Sasa tu imagination nisingekuwa na pesa. Au tufanye ule jamaa singekuwa na shida na pesa. Yaani angetaka ubaya. Mimi ningekuwa katika hali gani unahisi? Ila sikiza Simon. Mimi nikwambie kitu. Kwanza unanipenda? Sasa issue ya mimi kukupenda wewe bado najiuliza mpaka leo. Kuwa nakupenda ama sikupendi? Sawa. Nakupenda. Basi sawa. Mimi ninachoona tumuoe mume wangu. Ndio tumuoe tuwe huru, unaonaje? Tukimuua yeye tunakuwa huru na mapenzi yetu, kunakuwa hakuna shida, na kuwa misote na mke wa mtu. Kwa unajua acha masihara wewe. Wewe. Unajua swala la kumuua mtu ni ah, Simon. Taratibu basi. Pakunge kwa nguvu watu wasikie. Kwani kumuua ni nini? Nachukua sumu ya panya 200 na uweka kwenye chakula na kufa basi. Anakufa kimya kimya. Wala hata kile apige kuna shida gani?
Sasa unafikiria nini tena? Na vipi akija kujua kuwa sisi ndo tumehusika? Sasa unajua saa ngapi? Mimi napoteza kila kitu mpaka shahidi wote napoteza. Nani atakayejua?